Mtoto Mkola alikuwa anakimbiaga boko, haizi kumaliza. Na kama mwenyewe ananielewa, kama naitwa Eminem, kujaribu bure. Kama akimshinjushusha mwanangu, mimi nitarudi kwenye boxing. Naongea. Huyo mtoto namtoa. Huyo mtoto hawezi kusumbua. Huyo mtoto Kayakanyaga. Kama atafikisha raundi ya 5, huyo Saidi Mkola, yani sidhani, nakwambia kazi anayo. Ajiandae. Yani ajiandae huyo mtoto. Wewe mtoto Saidi Mkola, nakwambia kabisa mtoto. Yani ujipange, nakwambia. Yani ujipange, nakwambia. Ninachokisema mimi, namjua Mkola, ana maajabu mengi. Alikuwa fundi wa mbao. Namjua Jackson Malinyingi. Laza Saidi Mkola. Naongea mimi baba Mwanaidi Ninja. Cha kwanza naitwa Jackson Malinyingi, ambaye mtu mbaya. Umeona mtu kazi kutoka Mabwepande. Mimi nachoomba tu wanangu, support yenu kuanzia mwanzo wa kupima mpaka mwisho wa game. Kwa hiyo kwamba mimi nachopenda kuambia tu, huyu mtoto Kayakanyaga, japo yeye anakuambia kwamba siji tumepiga jitu huwa jitu. Mimi sio hivyo. Huu mlima Kilimanjaro babu, ukiupanda lazima ujipange. Umeona? Kwa hiyo mtoto Kayakanyaga mimi nitamuonyesha show kutoka Mabwepande. Na wanangu akiwepo. Wanangu, mimi sina mengi. Sikia. Mimi sina mengi wanangu. Naenda kufanya kazi kwa sababu kama niko fiti kama chuma. Umeona? Sasa mtoto kayavagaa hivi game vyake 6 akisione kombe kamaliza. Alafu si kwamba watu wa nchi ya watu. Kwa hiyo kwamba mimi nakwambia kazi anayo. Saidi Mkola, kokote uliko, kazi unayo. Siimbi talabu, nafanya kazi. Mecha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa makocha yangu wote wananisimamia sawa. Umeona? Ni kweli kwamba kama mazoezi niko fiti, Kila ina idara. Umeona? Yaani kwamba mimi ninachotamani hata kesho yani tupigane. Kila mtu aonyeshe ufundi wake. Alichofunzwa na walimu wake. Yaani kwamba kwanza picha inaanza na kocha Omala Mazani, alafu na kocha anaitwa Ahmadi Kiungo. Yaani vile viungo vyote vile anavijaza sehemu moja yani. Afu angalia. Kazi anayo mtoto. Yaani huyo mtoto kila akikimbia anampa Mjegeje tu. Kila kwenda mimi nampa Mjegeje tu. Yaani mwambie Malinyingi kuendelea Mjegeje. Kwa jina naitwa Ahmadi Kiungo, ni kocha wa Jackson Malinyingi. Tuna mechi tarehe 25. Kupima tarehe 24, mechi ni tarehe 25. Yeye anajiita naua jitu. Mara ya kwanza alipokuja kuhojiwa akasema hivi sasa hivi anataka kutupeleka kijeshi. Sasa sisi tunachomwambia hawezi kutupeleka kijeshi, yeye bado ni kuruti. Hadi katika wale wanajeshi yeye ni kuruti. Yes sir. Na kama kuruti tumempendea cheo, yeye ni mgambo. Yes sir. Kwa hiyo sasa sisi ndio tunataka mpeleka kijeshi. Sio yeye atatupeleka kijeshi. Tumejipanga, tuko vizuri kama kawaida. Bonde wetu anakula vizuri, bonde wetu anafanya mazoezi kwa wakati, anapumzika kwa wakati. Kwa hiyo kama yeye anakadiria kusema hivi anakuja kuua jitu, kupiga jitu. Sasa kile kipigo kitageuka kwake yeye. Sitakwenda kuua jitu. Kama anavyosema kutuua jitu ni dhambi, sasa tunageuza kwake, tunaenda kumua yeye jitu. Oya, Saidi Mkola. Ndogo wangu, maneno yako hakika tushachoka. Kazi tarehe 25. Tarehe 25. Waambie wazazi wako wote kwa kuwa anaenda kufa. Sio kupigana, anaenda kufa. Anaongea kiungo anaongea hapa. Naongea kiungo hapa anaongea. Sina mengi za kuja kuongea hapa. Kayakanyaga huyo ushamaliza. Aje, mimi naongeaje? Mimi kwa majina naitwa Mzungu Kichaa aka Dennis, au sio bwana? Naongeaje? Huyu mtoto Mkola alikuwa anakimbiaga boko, haizi kumaliza. Na kama mwenyewe ananielewa, kama naitwa Eminem, kujaribu bure. Kama akimshinjushusha mwanangu, mimi nitarudi kwenye boxing. Naongea. Huyo mtoto namtoa. Huyo mtoto hawezi kusumbua. Huyo mtoto Kayakanyaga. Ndio nakwambiaje? Mimi shabiki wa nani Malinyingi. Lakini kitu kitachomtokea huyo mtoto sio poa. Mimi nitarudi kwenye boxing. Mtoto mdogo wako utakupiga. Afu hizi kazi zetu tumetumwa kupiga. Tumetumwa kupiga. Oya, sikilizeni, wanangu sikilizeni. Timu Kolovululu, mimi hapa sina mengi ya kusema. Naitwa Saidi Ali Mapoi, mwenyeji wa mwendokasi. Sina mengi ya kusema, namwamini bondia wangu Jackson Malinyingi.
na mimi ni timu Malinyingi. Huyo Saidi Mkola tarehe 25 ajiandae, na muamini bondia wangu. Yani kama atafikisha raundi ya 5 huyo Saidi Mkola, yani sidhani, nakwambia kazi anayo, ajiandae. Yani ajiandae huyo mtoto. We mtoto Saidi Mkola, nakwambia kabisa mtoto. Yani ujipange nakwambia. Yani ujipange nakwambia. Sisi hatujaji kushindana, sisi tunakuja kushinda. Tunajiamini, mazoezi tumefanya, bondia wetu tunamkubali Jackson Malinyingi, na kazi unao tunakwambia. Oya we mtoto, tunakwambia usisikilize, tunakwambia tarehe 25 uje kwa ajili ya kifo. Jackson Malinyingi na kupitisha mdogo wangu. Namjua Saidi Mkola, namjua ana mambo mengi, namjua. Naitwa Baba Mwanaidi aka Ninja. Ninachokisema mimi, namjua Mkola ana maajabu mengi, alikuwa fundi wa mbao. Namjua Jackson Malinyingi, laza Saidi Mkola. Naongea mimi Baba Mwanaidi Ninja. Saidi Mkola ananijua, mtoto mdogo. Kazi yake ya kwanza kuchana mbao, sio ngumi. Ngumi zina kazi zake. Adui roho 7. Kwa jina naitwa Sandonga aka Tasoni wa Bongo. Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri na tupo kambi ngumu. Mimi ninachowaambia, kwanza nashangaa muita Saidi Mkola, yule Saidati Mkola. Sisi tunatoka, tunachomwambia afanye mazoezi. Sisi hatuna shaka na kapteni wetu Malinyingi, na muamini, tunaamini pa kutosha. Na kocha wetu Amadi kiungo, na kuachia swali, jiulize kiungo gani kwenye mboga kikosekane. Kazi anayo tarehe 25. Na malizi City Center box. Amalizi. Chuma. Kass Media infos, updates, news and gossip in town, yote ndani ya Kass Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana, tukuletee zote kiganjani. Wow.